Yeah, what's up my good people? Hope uko fit, hope kana kuendea vi fine. So like leo nimekamna reaction nyingine na Calligraph amekam out na song nyingine bado haijakuwa released. Na hii song ni kama gospel. So like mimi sijui nini Calligraph alifikiria. Akaamua acha manzi afungue new year na gospel song. Actually the song is really nice. Don't is some tumeshata siku imba tukiwa pale hivyo Sunday school, tukiwa pale hivyo chuo. So like yes, ni kama amefanya tu another rebranding tu yani hapo hivyo. Lakini venye ameifanya hiyo na hiyo style yake. Unajua Calligraph is an hip hop artist na unachekea sasa venye ameifanya fiti sana. Na nataka usikize tu hii vibe manze. Alafu niambie hapo hivyo down kwa comment like una feel aje? Una feel ngoma ni lit ama like wewe niambie tu nini una feel. So like nataka tuende tu kazi hapo hivyo tikitiki tusikie kitu yenye Calligraph aliimba then tujue. Tujue kama ni lit, kama si lit, pia sema tu, tuende kazi tusikie. Kama just subscribe. Mangu, siku bwana. Tunasikia, hii ni ile wimbo ile fulani ile, tukiwa tunaimbanga tukiwa high school, primary. Moyo wangu, sifu bwana, daima. Lazima tuongeka tu hapo hivyo rap. So unacheki Calligraph ni rap god kitu ya kwanza. So like tunacheki hata hapo hivyo amekamkumosho. So acha tusikie nini sasa alikuwa anaimba sasa tena. Tujue. Mzee huyo ni Calligraph mwenyewe si unamjua. Hii ngoma lazima itaokota. Actually hii ni banga. Kama uja subscribe, please subscribe tupatane next time. Mimi huko juza vitu zina trend. Bye bye. See you next time.